Niko hapa pia Mwanza kuwapongeza wahifadhi wote kote nchini, wa ndani ya serikali, sekta binafsi, kwa mchango mkubwa ambao tumeufanya, na leo hii Tanzania ina maeneo kadhaa inaongoza katika idadi ya wanyamapori kwa sababu tu tumewahifadhi, tumewalinda mchana na usiku. Nimeona nani yule bwana Matata alipopata shida kwenye onesho pale, amejaribu sio alichukua swala yule sio nyumbu akapigwa show, kabla hajapeleka kwa yule jamaa huko anampigia simu, si show. Ndio maana yake tumehifadhi, tumelinda wanyama wetu, leo wanatusaidia kuleta watalii, kwa sababu hakuna utalii katika nchi yetu. Sehemu kubwa sana, fakta kubwa ya kuwaleta watalii ni rasilimali tulizozihifadhi. Kwa hiyo leo nayo furaha pia kuwapongeza, mnahitimu katika kipindi ambapo idadi ya tembo kwa mfano, kutokana na matokeo ya askari wetu waliohitimu hapa na maeneo mengine, wametapakaa nchi nzima, wanalinda hifadhi, tembo wameongezeka. Nchi hii tulifika hatua ngumu kidogo, tulifika hatua ya tembo kushuka mpaka takriban tembo 30,000. Leo Tanzania imepandisha idadi ya tembo, wameongezeka, na mnafahamu mpaka kuna vijiji huko inakuwa changamoto, tembo wanatoka. Yote hii ni matokeo ya juhudi kubwa ambazo zimefanyika za kuhifadhi. Leo hii mnapohitimu, nisikilizeni vizuri, leo hii mnapohitimu hapa kwa sayansi, kwa idadi ya tembo Tanzania ipo tatu bora katika bara la Afrika. Nataka mielewe vizuri, kuna wenzenu wamehitimu tukiwa na tembo 20,000, 10,000, tembo wanatarajiwa kuondoka, lakini ninyi leo mnahitimu katika kipindi ambacho ni muhimu sana katika historia ya nchi hii. Tembo wetu wamehifadhiwa, ikiwemo kazi kubwa waliofanya wahitimu wa hapa pasiansi, mpaka tumeingia tatu bora ya Afrika. Simba nchi hii, kwa takwimu za taasisi yetu ya utafiti wa wanyamapori TAWIRI, Tanzania ina takriban simba 15,000. Narudia tena, Tanzania ina takriban simba wangapi? 15,000. Kwa takwimu hii ya simba 15,000, Tanzania inaongoza Afrika na inaongoza duniani. Maana yangu ni kwamba Tanzania leo hapa mnapohitimu ndio taifa pekee duniani, taifa moja lenye simba wengi kuliko taifa lolote utakalolitaja. Makofi sana kwa simba. Maana yake katika wenzetu waliotangulia nyuma wamekwenda kufanya kazi nzuri ya uhifadhi, leo hii Tanzania ni taifa linaloongoza duniani. Yaani narudia tena, taja nchi yote unayojua duniani, unaoiogopa, unaiogopa ina nini na kutisha, kwenye simba sisi namba chui. Leo tarehe 8 mwezi wa 9 tuko hapa Mwanza. Tanzania ina takriban chui 24,000. Niendelee. Na kwa chui hawa 24,000 pia Tanzania inaongoza duniani kwa kuwa na chui wengi. Sinaelewa vizuri. Lakini tuna duma 1,180. Tanzania ina fisi 30,000. Tanzania ina mbwa mwitu 2,800. Nyati. Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina jumla ya nyati 2,240,000. Tanzania leo mnapohitimu, Tanzania ina nyati 2,240,000. Na kwa takwimu nilizopewa, naambiwa kwenye eneo hili pia Tanzania inaongoza duniani kwa nyati. Of course tuna viboko 42,000. Tuna twiga 25,000. Sijui niendelee, nyani, tumbili, zote nazo.